transform, change, and we are here to declare the goodness of the Lord. Kwa Yesu inawezekana. Kwa Yesu inawezekana. Tena. Kwa Yesu inawezekana. Tena. This is something. Angalia huyo mwalimu. Huyo ni mwalimu amefundisha siku nyingi na kuvalisha maua. Niliona kana kwamba nimefika mwisho wa maisha. Lakini nashukuru Mungu kupitia neno la Mungu na wale wanduku niliowakuta ambao ni wafungwa wenzangu walichangia mambo mengi kunifundisha na kunipa matumaini. Nikakuta ya kwamba kumbe hata kuna wafungwa ambao wamefungwa kifo ama kunyongwa. Nami nikaona kumbe hata kifungo changu ni kifupi. Kwa hivyo nikachitia moyo na katika wakati huu nilipoingia katika masomo ya deliverance, biblical studies, nimepata kuona ya kwamba kumbe Mungu anaweza kupadilisha. Nilipata kuingia katika masingara haya 04. I'm now 12 years old in this institution. Na first and foremost, mimi nilikuwa condemned. Nilikuwa condemned siku 10. Nikapata msamaha wa rais, nikapata life. Nikakaa life for 2 years. Baada ya mwaka 2, nikaenda nikasikia rupa yangu. Niliposikia rupa yangu, nikafungwa mwaka 15. Kwa hivyo nashukuru Mungu all along amekuwa akinisaidia. Sisi wafungwa huwa tunasema tukiwa kwa sehemu ya condemn, tukitolewa kifungo cha condemn kutoka kwa maisha, ni kama kusukishwa tu msiko, imetoka kwa kichwa ilikuwa inakufinyilia na imekuja kwa shoulder. Sasa upate una pepa naye tu. We are transformed. Now when we are transformed, we don't need to be again in prison. Tunaenda kufanya kazi kule nje, ndiposa tukaweze kuwapikia na hata watu wengine. Na hata tukue ambassadors ya wafungwa kwa magereza zingine. Katika enzi, tutahu.